Hakuna aliyejua kilichomo nafsini mwake, lakini ni dhahiri kwamba ilikuwa siku nzito kwake na kwa wafanyikazi wengi wa ikulu ya rais, kwani ilikuwa siku yake ya mwisho kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta alifuatilia kwa makini na kutekeleza wajibu wake kikatiba kumkabidhi mamlaka rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya William Ruto, kama Lulu Hassan anavyotuarifu. Itifaki yote ilizingatiwa, japo taswira ya leo ikiwa tofauti na ilivyokuwa tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2017. Ikijulikana fika msafara wa leo wa kutoka sivyo utakavyokuwa wakati wa kurudi. Pilka pilka zikasheheni katika ikulu ya Nairobi, japo sio kwa kishindo, huku wapambe wengi wa rais walizoeleka kuwa naye sako kwa bako wakikosekana kuonekana siku ya leo. Siku ya kihistoria, siku ya mwanzo mpya wa uongozi wa taifa la Kenya, siku ambayo mwenyeji wa ikulu atakuwa mgeni, siku ambayo lakabu ya rais itazimwa na kuzalishwa lakabu ya aliyekuwa rais. Na muda uliokuwa ukisubiriwa ukawadia. Taratibu kwa nyuso za Asante Maulana, rais wa nne Uhuru Kenyatta akiandamana na mkewe tayari kwa safari ya kwenda kumpokeza rais mteule Daktari William Ruto mikoba ya zana za utawala kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, huku matembezi ya ndani ya ikulu yakionekana marefu. Eneo lilokuwa nyumbani kwa Uhuru Kenyatta na mkewe Margaret Kenyatta kwa muongo mmoja sasa. Katikati mwa barabara za mjini Nairobi na viunga vyake, msafara wa magari ya rais ukiongozwa na pikipiki 12 ulitanua kwa utaratibu kuelekea ugani Kasarani, japo wananchi waliozoeleka kusimama barabarani tayari kumpungia mkono rais wakikosekana njiani. Kushuka kwa gari hili ndio mwisho wa kupanda gari hili, na heshima ya kupanda gari hili ikiwa ya mwisho kwake Uhuru Kenyatta, kwa nini rasmi kwamba hadhi ya cheo cha urais inafika kikomo. Hisia mseto zilitanda alipoingia kiwanjani, huku akiwapungia mkono wananchi aliowatumikia kwa miaka 10. Moja, mbili, karibu. Taifa akalazimika kukagua gwaride la kijeshi kwa mara yake ya mwisho kama rais. Kila hatua ikiwa na mazingatio kwake, na kila hatua ikiwa na kumbukumbu kwake. Kila hatua ikiashiria mwisho wa safari yake ya uongozi wa taifa la Kenya kama rais. Akilakiwa na pambaja geni lenye uzito wa hadhi kuliko ilivyokuwa juzi na jana, pambaja lilovuka madaraja matatu kuanzia kwa naibu wa rais, rais mteule, hadi daraja ya rais wa Jamhuri ya Kenya. Picha ya kwanza ni yake mwenyewe. Hata hivyo, Uhuru Kenyatta sasa na jukumu la kuendelea kuhakikisha udhabiti wa amani sio tu nchini bali kanda ya Afrika. I have asked my elder brother President Uhuru Kenyatta, who has done commendable engagement with those regions, and he has graciously agreed to continue chairing those discussions on behalf of the people of Kenya. Na baada ya siku ya shughuli chungu nzima, sasa rais mstaafu Uhuru Kenyatta akiwa na bendera yake akawa hana budi kuondoka uwanjani kama raia mzalendo kwa magari ya kawaida na ulinzi japo ni mchache. Lulu Hassan, Citizen TV, Nairobi.